ya pili ya namna ambavyo mambo alikuwa amezungumza kuhusiana na manifesto yao na nakumbuka upande wa Jubilee hii ilikuwa ni nasa upande wa Jubilee wao pia walikuwa na nguzo zao tatu muhimu labda nikusomee tu kwanza kabisa ni kubadilisha maisha ya mkenya alafu pili wanasema kubadilisha jamii kwa ujumla na tatu ni kuibadilisha uh, taifa la kenya waheshimiwa ulivyowaona pale na zile sera walikuja kawatandazia wananchi katika kulew, kutaka wawapigie tena kura kwa mtazamo wako mwheshimiwa motambo unadhani haya ni mambo ambayo yataweza kutekelezwa hapo ukiangazia pia kule ambako walipotoka na zile ahadi za awali uh, unajua ni muhimu <coughs> tujiulize tumetoka wapi na tunenda, wapi na uh -huh. uh, tukianza kusema kwamba ahadi zake jubiliakutekeleza nini na ni nini ambayo haikutekeleza mm -hmm. kwa hivyo hapo ndio mahali ya kuanzia mimi ninauhakika kwamba jubilii ilitekeleza vile iliagiza mm -hmm. waende ikawa hayakutekeleza mia kwa mia lakini ilitekeleza yale mambo ambao eh, iliahidi tunajuliza maswali kabla jubilii haijachukua uongozi tulikuwa wapi tulikuwa wapi kimabarabara tulikuwa wapi kimareli uhum. tulikuwa wapi kistima uhum. tulikuwa wapi kimaji tulikuwa wapi kiugatusi manake jubilii ndio ilikuwa serikali ya kwanza kuweka ugatusi kulingana na katiba kua na, na katha, changamoto kadhaa za kwanzia mm -hmm. lakini kwa sasa hivi tunayozungumza hakuna gavana ama kaunti yoyote inaweza kusimama mm -hmm. ikasema jubilii aikutimiza mm -hmm. vile katiba ilikuwa inasema ifanye mm hiyo -hmm. ni jambo la kwanza mm -hmm. jambo la pili tukisikiza eh, upande wanasasa na nikisikiza ndadangu vizuri sana mm -hmm. kuna kitu moja hapa tunazungumzia tunasema tunakuja kutoa ufisadi ufisadi ndio sababu tunajuuliza maswali mm -hmm. ni nani anapeana hii hadi ya kutoa ufisadi na huyu mtu ambaye anahapeana hadi mm -hmm. ya kutoa ufisadi na kuboresha kenya mm -hmm. tunajuuliza maswali kuje kuna wakati ushawahi kupewa nafasi eh? uondoe huu ufisadi ushawahi kuwa kwa serikali nimemsikiza ndugu yangu Kalonzo, sema, eh, wakenya wameteseka kwa uongozi mbaya nyuma swali ni hivi ni nani alikuwa kwa uongozi uko nyuma sasa kwa mfano mimi nimeleta gari kutoka mombasa mpaka hapa alafu nianze kukwambia hii gari imebondekabondeka bondeka kwa sababu imeendeshwa viba, vibaya imegongagonga gonga mashimo swali ni nani alikuwa alikua ndio sasa iyo gonga, gonga mashimo kwa manifesto ya jubiliiioi yale mambo mbayotumezungumzia ya kuboresha maisha ya wakenya mm -hmm. kuboresha maisha ya wa wakenya lazima mkenya akuwe na afya nzuri mkenya kukuwa na afya nzuri lazima akuwe na yale mahitaji ya kawaida lazima ukuwe na elimu lazima uhule mm -hmm. lazima chakula kiwe lazima upate maji mm -hmm. lazima upate vifaa zile ambao unahitaji mm -hmm. na kwa hayo ndio sababu jubilii imesema tutahakikisha watoto watasoma bure tumewapatia masomo ya bure mm -hmm. ndio nakubaliana na wenzangu wamesema pia watatoa elimu ya bure lakini iko na dosari kwa sababu ile hadi wametoa ya kutoa hiyo elimu ya bure mm -hmm. wametuambia mwezi wa tisa mtu kama mimi ambayo ni mumbunge najua ya kwamba na nawakili akowapa atatwambia ra, rais akichaguliwa atachaguliwa mwezi wa nane lazima akae siku kadhaa kama ishirini na moja ama na katiba. na Dio, sasa katiwa, Ndio sasa aapishwe ni lazima atengeze eh, kabineti yake ni lazima huyo minister kuje mbunge Eh, afanywe ninihayo so, mambo manifesto. sasa yanakuja na kuonyesha kwamba hapa walikuwa wanajaribu kukopi lakini kuna uongo ndani yake lainihiyosimndio man. man. sasa, ya sasa nimekuelezea mm. kwa nini sisi tunaamini ya wakenya wa watakuwa na maisha bora katika hii manifesto yetu mm -hmm. jubilia imesema katika mm -hmm. ile manifesto yao mm -hmm. ama ile yetu tumezindua mm -hmm. mm -hmm. kwamba katika kenya kwa sababu ile changamoto tuko nayo ni na ya chakula na ndio sababu nasikia kila mtu analia unga, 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 unga. Mm -hmm. unga itoki mahali kwa serikali kwa ofisi unga inatoka kwa mashamba yetu mm -hmm. na kwa sisi tukuwe na unga na mahindi ni lazima tulime ndio sababu tukaweka katika ile manifesto ya kwamba tutatengeza hizi me hasa sabavyema ndio sasa wakenya wapate nafasi ya kufanya ukulima maji ya kutosha maji iweko ya kutoshayema tumerudi tukasema lazima tutengeze uh, infrastructure kwa sababu bi, ukile, uka, uka lima ile chakula yako na uwe una barabara ya kuipeleka kwa soko mm -hmm. itaosea kwa shamba hayo yote tumeona baadhi yameweza kufanywa lakini bado tukisalia kwenye manifesto mkenya najiuliza hivi sasa awa mabwana tuliopa muda wa, wa miaka minne na nusu kutekeleza ajenda yao lakini kumekuwa na changamoto ndio mm -hmm. kwa upande mwingine bado kuna mambo ambayo hayajaweza kuafikiwa Kama. na ilikuwa ni ahadi iliyotolewa tuseme ukweli miundo misingi kiasi umejaribu lakini kuna changamoto tunavyozungumzia viwanja vile ambavyo vilikuwa vinatajwa kule miradi mingine ni ya serikali za kaunti tukubaliane na hilo kwanza nnmefadhili serikali kulingana na katiba inafaa ipeane mgao wake kwa serikalina kama serikali isipotoa pesa ni kumaanisha haikotimiza hadi mm -hmm. ikitoa pesa kaunti ende tengeze imetimisa hadi unajua hapo ndio tufafanuliwa kenya mm huyu -hmm. mwenye kaunti anatoa pesa wapi Serikali, anapewa serikali. na serikalikulingan kuna kuna sasa kuna huo mgao ni nani anaokota huo ushuru ni serikali, ni serikali. kwa hivyo mimi nimeokota nikakupatia nimeitimiza sikutimiza siku kuna swala la ufisadi tusiondoke hapo mweshimiwa swala la ufisadi kwa upande mwingine jubilii kidogo hapo imelegeza kama yake wakenya wengi wanauliza ndio wamefanya fulani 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 lakini ufisadi bado uko pale pale ni mbinu gani zitatumiwa katika sekali ijayo ufisadi bwana hali mbinu za ufisadi huwezi kupigana na ufisadi nje ya katiba na nje ya sheria sheria ilituambia kwamba tutengeze iko Aha. sheria inasema ikiwa ni waziri wameshikwa na ufisadi ama mtu wa serikali ambao ameshikwa na ufisadi huyo mwanza wajiondoe ni hii serikali ambao sisi tunao ushahidi mawasiri kadhaa na watu kadhaa wavio vikubwa vikubwa, vikubwa washashishwa kazi na rais uhuru mwingae kinyatta mm -hmm. kwa sababu wametajwa na ofisaditatizo ni kwenyenumukukumbuke ya kwamba katiba ngoja hii katiba, katiba imetupatia vitu tatu kuna nguvu za executive ambapo rais ametimiza yake kuna, mbu, kuna, kuna mbunge na kuna koti mm -hmm. sasa ikiwa Eh, rahisi amesema mutambu ama ametaja mutambo na akasema huyu mtambo ato, atolewe kwa kiti yake naenda na apelekwe kotini akishapelekwa mheshimiwa eshimiatamb tuzungumzie swala la manifesto <laughs> Je, unadhani kwa upande wako manifesto iliyotolewa na Jubilee si kujiregelea kujiregelearegelea na kuna uwezekano kwamba hatua zitapigwa iwapo atapewa kipindi manifesto ya mwananchi ku jenga nchi yetu ya kenya ni manifesto ya kuhakikisha tuko na amani katika nchi mm -hmm. yetu ya kenya mm -hmm. na hiyo ndio maisha yetu yale sisi ambayo Asante. tuje kwa wakili wetu hapa tupate mawili matatu pia